haya, ningependa kuwatangazia hivi. Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa tano Dr. William Samoei Ruto ashafika. Ashafika, yuko hapa chini kwa holding room. Na nitawatangazia hivi. Of course wakati atafika tutapiga shangwe na nderemo tumkaribishe. Na watu wa media, wale ambao tuko nao hapa, all the media houses, tafadhali, tutawakubalisha mkae hapa. You cover when the His Excellency ameingia. Tukishamaliza maombi, nitaomba tafadhali mtupatie nafasi kidogo tu tufanye mambo private ya delegates. Alafu tukishamaliza, we will allow you back in the auditorium. Kwa hivyo kwa sasa, media house, please, let's remain there. Alafu tuendele. DJ, tunasema kwamba kwa sasa tufike Nairobi. Tuende kazi, bwana DJ. DJ anasema ako tayari na Nyanza, Mheshimiwa Jesse. Oh, ako tayari na Nyanza. Ako tayari na Nyanza. Nyanza imewakilishwa. Hebu tupeperushe tuanze, DJ, tuende kazi.